nasimambe mwalimu ngaigiriza. Nana nasimambe padiri ngagire myanzi ya kalembe. Nechingwe ribana ndaba libasoma kone yokuidera gampu omuntu ahashire birashikini bulia oragwerigi aholo ahinge shwa hione higuma antia kudera gampu asomesa abana oshikashanga abana bali basoma tu kwa misukumano kabiza nasome kone yokupata franka zo kulipe bashida Kugerere mfuka kujaye wishwa bahingirane bakapata gold franc lokundi pira liona akasoma ile wapate franga ya kulipa masomo mama akitumikia wengine kama nilivyosema akipata ile 1200 franc anajiuliza eti watoto watakula ama nitawalipia masomo inambidi anauza chakula watoto wanakula ila watoto wanashindwa kusoma Wamama wanakosa shamba na hata akiwa na shamba labda silake na labda akilima shambani inaonekana kama inaweza kuwa ni shamba la mwenzake aweze kulipia watoto pesa ya kwenda shule inaonekana kama mama atakumbwa na amekumbwa na umaskini kuona kama hana udongo ukuna kasengera ko kusoma na ndera abakulu biru bagenderere mbere barurabale ni rukasoma barachikagi rugalula nabo babahereze elibure nabo bakahinga amashwagabo barachikagi hinga banatese sirengo kurirwa tese kamwezi na usiku